mkoa wanaokalia ardhi ya umma miongoni mwa katika kaunti ya Pokot Magharibi na kutaka wote ambao wamenyakua ardhi ya umma kuondoka au kujiondoa. Aidha, serikali ya kaunti hiyo imeonya wote watakao gairi amri hiyo wataondolewa kwa nguvu, ikisema haitoruhusu wananchi kuvamia ardhi isiyokuwa yao. Kwa madhumuni ya kuja kufanya public participation kwa the housing, the affordable housing regulations, ambazo regulations ambazo zinatokana na ile act, ile affordable housing act ambayo ilitengenezwa, ilimbelengwa juzi na ilikuwa inasukumwa na the members of parliament, au ndio walitengeneza the act. Na pengine kama kuna shamba yoyote ambaye ni ya umma ambaye imenyakuliwa na mtu, sheria iko ya kufuatwa, na pia historia ya shamba inajulikana. Shamba yoyote ambaye ilitengewa umma lazima irudi kwa umma. Public utility is always for the public. Kwa hivyo mtu yoyote ambaye anaishi kwa public utility or public land, regardless of time, kwa muda gani, jua tu serikali inakuja kurejesha. Na watu ambao wanaishi kwa mashamba ya serikali, wengine wanasema ya kwamba walipatiwa na council, tutakuja kuangalia ikiwa ulipatiwa kwa njia halali, tutazungumzia hayo. Na kuna wale ambao waliona kulikuwa tu na nafasi hapo, wakaanza kujenga na wakaanza kukaa.